Ngumbau Situ. Musiaisia nina ukethia na naudho chandhi ni wakilungu changumbau na utondo wisi ikuwa ni nindi vika na wadhwa kindu nongina wakavikia na unewa. Onavala wadhwa tingina ukanewa ni tundumane kawua kongi. Utondo inakwadhite kana chumwa kitu kitha onakengi Dennis Musyoka ndini wakilungu changumbau Situ. Tuende na umana muendo wake wadha yuwithi tuwe uili ata isaani ya vika musiaisia ya kilungu changumbau Situ. Kila wete wa ninye Veronica Siombwendi ni wa TV ya kuilo ivata na yo ya Mutongoi TV na ndi na utu watiendi ni wa mitandao ya mikumu kanili vala Facebook utukwatia na Mutongoi TV, YouTube Mutongoi TV official na Instagram Mutongoi _TV na ndi watu watia kukuonde nukuvikia na kutukwatia na ukwatia kilungu changumbau Situ. Nina udhocha tutambanie imwe. Na ndi tika libu ingine ni wa kilungu changumbau Situ. Mwea. Aha. Tuendezi wana tuavikie. Yes, tuweko, tuweko. Na ndi acting, iku ulio jitu ya mbe mwende nani wa umonde. Acting before William Hausa, kana before Maria, anaundu inisi maisha after Maria, kuna vile ili change. Kana ina kengana? Nivo, kabisa. Uh-huh. Yeah. Acting before Maria, ni maundumeva alama change ye acting ya bu, kana kuthauka kwa madhaubu itinanga na wambe ya kuthauka Maria. Okay, ninesikie muno nundu wa Rose lengi na thauki ite umbe. In fact, neta wa judge. Lakini kango tabie, ila Maria ya anzie noni ya maundu tofauti. Mbe, kango tabie, Maria yae yokie wakati wayo. Tondu mbe, kwaena COVID. Huo naatumia maemusi. Mahela si mama sisi. Na nini si Kenya matukua hii beti nisio si control, ya remote control. Yeah. Kwa huu muenda kuona Maria. Kwa huu mutumia yekala baunde one Maria by force. Secondly, kwe mbuwa na curfew, wede ya nalasi mamwe kale musi. No, you know, it's new entertainment ya hivo. Yeah. Na Maria yoka na style yenge yoka sinema it type before baumbe story ikuona nia adhui na anja naondo moka aba mwena mondo maundo mengi na family ondo maundo mengi ya katika family is the story ya misi mingi mno so Maria ya tuikani national in fact East Africa todo na nabi Dar es Salaam ni fans ingi mo ni si my dear kuiko na tembea o monde eh gali yako amesisi hii kitu tint todo sa ingi no ngwenda you know privacy kidogo kila bana nabi ni William onakuwa nunga me eh uko na bisa tola sua ona nitu ke MP na ndikwenda MP wa kwa we safe di was yes na kwa ni life ya kwa ni asezi jumala kundu kumwe kundu ndavi. Tuwezi ya lunch kana sapa na kipeti chakwa na family yakwa. Kuna abisa mbingi muno. In fact, baby, ndana ngulika na tuwajie supermarket, kitui. Mwaitu nwa tuwiki ya security yakwa. Wow. Kana ina mwana wakwa mbeke. So, yes, maisha ima chenjiye, lakini, you know, ni wamu yoto ndo yu a Kenya, ni tuwa tuikie, tuwe proud na wea wito. Tende, ya hii kana tuona sinema sianza, siya hii siya Hollywood, kana Nigeria, kana chao, lakini yu a Kenya ni makuona sinema siya Kenya. Na naasia Maria ni ya saiti ye muno, kuchenji mwadembosu. Hii. Na mbali na kuchenji maisho kethi ya ni ya timuno ni wa manika mbe wondu we sikie ni ya vindu hiyo ku tuikane ni isu nene tunene kienda ye mondu ibaya musi ukuenda kuact with ye ni wedha na ila wendi wa kwika nesa na hundu mbesa si ungeleka hundu wende na kwiki ya biti na kwika nesa uni huo na
kweli ni kwebe ya kana misala ona ta industry lingi hivi ya tofauti tondu ila besa ila naiva wabumbe tisio naiva omu na chi Maria iweka wana sinema ingi ni tawange wa right yue kawaida tuiva siano na wewe na chao kitu chao mbatho you know so yes No, wa set that target was in gari tire na miaka yana ona with their weekend kana tondo nani ndio tilova nini ni waite kana Maria ni yoe kuitha hii retirement package ni wago kana okay no angwa tabo tondo ni wona bangite ni si Maria ni yo retirement yakwa lakini wa sian wa retire wiko ni wasimo kiwa ave kawira tukwenda ututethie mutumia na vi give ya chika wela ni wea na bondu minda au na sie kwile ya mundu we au wito wa retire ila wa when we kwesa duku naende uni wangu enda ukia kwa uni tu ni tuende ya na kuona maundu wangi mapya kani duna retire kani kwa kuasi ati kana wewe maundu kadhaa iko tuna bisosiano na iko asanti naende ndini wa mazao kana ndini wa maundu ama andu kuact muona a Kenya kana asia isia ni mamunengete support ila ya elite mono matukwa chita tene you a Kenya ni mona television view na la support na ni meta support tondo support ni ya wide mbe a Kenya ni matwiki critics duso bya kenduke kidoku ukikeka la television ile matukweli hilo utabishwe tena lakini wana wasiweke ndugu sio moko tabia na nimane ngai ideas niko manana andu zitembee tongewa tuenda kuona onano gabi ndizo kidia hizo ni ideas sio na that thing tuandika ngimiongelebo kwa yes nimato ngai support ni sababu no na ndi uona nayo government ile kuikata ukedia ni anenga support ni amunenga support ila yaelete nondo with ya industry mingi kana mebea mingi ya mautano tia setaini andole mendi ni wa kuthekanya andole mendi ni wa disiunga liko ya kuact kana kuika madhao ibwata kwenu kwina nzebe nundu with ya aini measia mayunenga mayu kwata kila cha ile ite kuma balabe government kana kuma balabe silikale mubea wa kuact ibwata mwiyani of course jambo kwa zetu yani bai mundu isa kuyani mwani lakini weke ndugu mungu enda kutungia silikali mubea mono kwa asia kana nubaka with ya content ya stations kiwango fulani ni local important tondo wale kuiko talent ku Kenya ni mbinge na wale yako kumanenge nafasi mbona ni talent yo wa talent pingi mono we shone kai twenda twaduka Kenya tumanda aini na actors you know talent na kuya my dear kana ni amazing ni surprising talent ila yuko Kenya no anduma kwenda ona nafasi kanini mono one mumila nisilikali neno na ile manda undu itona in fact na asiani twa ile manda kwenda na sukulu undu twa na universities kana tertiary colleges twa na sukulu ya talent you know ya kukilia naturally chini kinu holu nicho
kwa se National Theatre iwe ka kana you know theatre hizi ingi ile siku tibian tu kwenda school haswa eh tu the na tunache eh talent tunimbinge Kenya ye talent na tukeko Hollywood ye tu bai the nene mono na be market nene mono ya sinema na asindwinge nene mono duniani we need to explore that angle. Wow. Naende wisisi na miaka yivwe tina mubea uwa kukutha ukakana kwa acting. Uto ndaone nga kiliokea nata katiwa yana. Kana we compare na miaka yivwe tina miaka ilamu adhauka mashtaka na emu dhaukia Maria. Pena growth kana we na mwiana. Nene vyo. Nilili kana sinema ta ingenaona katika KBC toto naiku. Ama makayae. Na tuweza kuka tuwa bika yu mashitaka. Na umu mundi, tofauti ni nene pio. So na umu mundi nukuwa na actor kana mwini utuwa na kwa kamusi. We adho wengali, atuwazia na sukulu. Mwe na kabiasalo kake. Kamu themba. Lakini bila yu ya tenemua. Kwa hiyo dhuku. Wethi ya hui na dhina. Kwa hiyo wazi ya mundu kethi ya uu. Tiba seo. Na content wise. Kindu kila kiu seo vya. Uwe umwekati wa andu ala mandika ama thao. Nuko na tia tia kana tijete. Kuyetu si ndu ila siailite. Dhinu wa medho maa siaisi ya ukethi ya. Madha wala meuseo vya. No masiwe ni kana ite inya muka mwana. Na kila mundu onde wa family. Nuru nisi miaka hivu itina unethi ya. No sinema tuna kwanza wethi ya mundu sobiti sinema nito ukune wa saluti. Nundu eoneka atethisi ya mwingi. Lakini wethi ya bayi la mitalatalaka na bayi kuatewa. We mundu uki usobiti nikisio kwa family. Umundi sinema siya ila ita ile masaa mayano na kwa mwende na sioneka. My friend bwana mutua na wisundu undo kasite ni mukali na ni useo tondo ndi kwenda kuikalandi no ne sinema na siana sia kwa nao sukua no ne maondo amwe we ondoni no mbelewa maondo sini ma masala lange na hivi andiki ni to the art with you muna muna naandika sinema sia kwa sia prime time saa umwe saa ile nini sikanabe siana sielo ele sinema musi na aithe na anyinya so to the are very careful you know, na content ya mudembosu secondly wasisia content ni ende to esenzeti na butene tuandika stories ya misi, okay, sasi yonye ni kao, kao, idhena nyinyani kukita, kao. Tuya Afrika tuya iliu, tuya ukita, wila kuona kao kwa kwili. Tene mono. Iyue, ala mekao na maele kwa idhamea ibeji na ume. Tuenda stories ila sikuona niya maundu wala maende yo mundi, na kendu kito na kusome diaka, na kumundi zia mundu, kendu kia maana. Kana kubingwa medho wethi ni si ute exposed ute si kila kiende ngali yenge dumana kana we kindu waele you know ni bendeto ngumanda ba you know ku emulate tondu ndwi si lakini wona and undo kizungu masia how the Joneses are living then you know no aspire where the kwikala tamo so content is in sensitive tilo ndo kwa ile tuandika tena matukwani tofauti asante naende ndo try break you enda ngo yara mondo andi si lakini madam ambia ni to the break to the break Tu si oka, duka umeva u. Ngumbau Situ. Ngumbau Situ. Ngumbau Situ.